katika kaunti ya Samburu kwa ushirikiano na serikali ya kitaifa wameanzisha mchakato unaolenga kuwaondoa watoto wa kurandaranda mitaani katika mji wa Maralal na kuwarejesha kwao. Na kulingana na ongezeko la watoto hao mjini limechangia kudorora kwa usalama. Na mwanahabari wetu Boniface Baraza na uketo wa taarifa hiyo. Hawa ni makumi ya watoto wa kurandaranda mitaani katika mji wa Maralal, kaunti ya Samburu. Ongezeko lao mjini limewakera wadau husika na kuwachochea kuanzisha mchakato wa kuwarejesha makwao. Tumegundua idadi ya watoto wa streets imeongezeka hapa Maralal town na imeleta wasiwasi vile wengine wameanza kufanya uhalifu. So tumepanga kuwa profile vizuri, tujue wenye wako na shida kamili. Tukishamaliza hiyo ambayo itafanywa na my chiefs zikishirikiana na non-state actors, sasa hao tutahakikisha tumewarudisha kwao na wamejiunga na shule. Ila tulitaka kubaini chanzo cha wao kukimbilia mjini. Ile kitu ilifanya tutaka nyumbani ni macheda mingi mingi. Unapata mzazi anasunguka na jaso, anasol apati kitu. Afisa wa idara ya watoto kaunti ya Samburu Peter Mwangi amewataka wazazi kujukumika katika kuwalea wanao. They are denying them their rights, right to education, food, amicable shelter. So we want to call all the parents, they should take their responsibility. Hata hivyo viongozi wa kidini wamependekeza watoto hao kupewa ushauri na saha kabla kurejeshwa nyumbani. Tunataka tu mahali ya kuweka watoto, tuweze tu hata kama ni wiki moja turudishie wazazi wao. Kwa sababu hatuwezi rogota tu mtoto sahihi kutoka street na kurudisha kwa mzazi ambaye hujazungumza naye, hujamfanyia mtoto counseling. Ni jitihada zinazolenga kutoa hamasa kwa vijana hao wakiondolewa mjini na kurejeshwa kwa jamaa zao, huku vyombo vya madola vikishikilia kwamba hatua hizi zitasaidia katika kukabili utovu wa usalama mjini Maralal. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Kaunti ya Samburu.